Hiyo ni ruka ya kishetani. Lete hapa. Wewe unatuonyesha kitu gani? Patira sana. Hebu weka hii chini. Niliwekwa nikatembea. Ngoja, usimweke chini, yani kanyanga chini, pendua hivi. Kama Yesu ndiye Bwana wa Mungu. Hakuna, wewe acha. 1 2 3. Lala. Weka chini hapo. Weka chini hapo. Weka chini hapo. Kwa jina la Yesu, I set this man free in Jesus' name. Amuka mwanaume. Order. Amuka. Order. Simama hapa. Simama hapa. Simama hapa. Simama hapa. Mwanaume, simama hapa. Lete hiyo maji moja. Shika kichwa. Baba, kwa jina la Yesu, namaliza hiyo mapepo yote. Shika. Hii inaitwa maji ya baraka. Hii uchezangi naye. Lete tena hapa. Aya, 1 2. Songesha hapa. Hayatosha. Hakuna kutosha. Wewe ulikuwa unasema haya, tuende nyingine, sio? Mnaona kama imetosha? Bado. Haya, shika. Mnaona kama imetosha? Imetosha? Amalize. Tuendelee. Haya. Umetosha? Abenda. Weka chini, ameenda. Unajua hii maji nimeleta si ya watu wote. Aka ni kadogo, aka nikakuokoa ile matatizo ni critical. Kama wewe uko na mambo critical, yani unaona imekushinda, imekufuata. Leo napeana aka kadogo yako. Aka kamoja tu. Nikikupatia aka, nitakueleza maana yake. Just watch. Watch uone vile itakuwa. Alex, uko sawa? Niko sawa. Eh? Uko sawa. Uko sawa? Yeah. Onyesha nguvu. Onyesha. Onyesha, wacha onyesha. Alex amesema uko sawa. Mwache Alex. Mwache Alex. Amesema uko sawa. Yeah? Onyesha nguvu. Onyesha, wewe acha Ken. Onyesha. Onyesha nguvu zako. Onyesha. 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 Alex, nimekuuliza kama uko sawa. Nilijua tuendelea angalia, nikajua hapo kuna kisukumukuti. Kwa sababu nilimuuliza. Kwa jina la Yesu na kumaliza, wachana naye. Mwache. Niachieni. Niachieni peke yangu. Niachie. Kufa. Ya? Ngoja waone hii maji. Just watch. Just watch. Lete hapa. Kijana, chap chap. Lete hapa. Baba, kwa jina la Yesu, hii maji inyonye kila mapepo. Kwisha. Kufa. 1 2 3. Weka hapa ndele. How do you feel? Nasikia hii sasa. Nasikia nimechoka. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Asante kwa kunikomboa. Asante kwa kunikomboa. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Nitakuwa free. Nitakuwa free. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Thank you very much. Twende.